inasema ya kwamba ukiweka shingo yako kuwa ngumu, ukiweka moyo wako kuwa kama lile jiwe, ukiweka shingo yako kuwa ngumu, inasema ya kwamba Mungu ataiachilia ile adhabu juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Mungu anahitaji mabadiliko ndani mwako. Mungu anahitaji utengeneze. Anasema kwamba watu wangu wameangamia na wao wamekosa maarifa. Ndio maana ninasema ya kwamba nilivyosema, shikani simu zenu mulisome neno, lakini naamini ndani ya simu zenu ziko picha za uchi, ziko ndani ya hiyo simu. Leo inahitaji upate mabadiliko. Leo inahitaji mabadiliko. Haleluya, haleluya. Amen. Hiyo simu yako ambayo unaitumia iko na picha za ngono, hiyo ndio iwekee Biblia, ulisome neno la Kristo na usome hii habari inayoongelea. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nasema ya kwamba hiyo simu yako ambayo ndio unaitumia kwa matumizi ya ngono, kwa matumizi ya picha za uchi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama uko hapa simu yako iko namna hiyo, futa hizo picha. Mungu ni mwenye rehema, na Mungu anaweza kurejesha, na Mungu anaweza kutengeneza upya, na Mungu anaweza kukukumbatia. Maana anasema anikimbiliaye nami nitamkumbatia. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Wewe ni shemasi uko kanisani, lakini wewe ndiye mzinifu. Wewe ni shemasi uko kanisani, lakini wewe ndiye muongo. Wewe ndiye mwizi wa kutaifisha mali za watu. Wewe ni shemasi uko kanisani, lakini fungu la 10 utoi. Wewe ni kiongozi uko kanisani na umeokoka. Ukiwa kanisani una mavazi mazuri, ukitoka nje ya kanisa unavaa uchi. Unavaa uchi. Amen. Nasema badilika, wakati bado upo. Amen. Wakati upo kutengeneza, wakati bado upo. Nasema bado wakati upo wa kutengeneza na Mungu. Ndio maana nasema ya kwamba wakati anayachilia ile adhabu ndani ya Sodoma, ndani ya ile nchi, ndani ya lile taifa, vijana wengi walikuwa wamepiga mlegezo. Vijana wengi walikuwa makahaba, walibadilika kuwa mashoga. Ninasema Mungu anahitaji kutengeneza na nyie. Nasema Mungu anawahitaji nyie vijana, nyie vijana ambacho ndio kizazi cha leo. Tengeneza, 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 tengeneza. Acheni kiburi, acheni ushamba, mpokee Yesu. Acheni ujinga, mpokee Yesu. Acheni ujinga, pokea neema ya Kristo, pokea neema ya Kristo. Inasema pokea hiyo neema ya msamaha. Inamaanisha moyo wako mbele za Mungu mwite Kristo. Maana nimekwambia katika hivyo vitabu vya Yeremia, Mungu wakati anaongea na mtumishi yule, alikuwa ni nabii, anazungumza naye, anampa maelekezo. Akasema ya kwamba watu wangu wataenda kuniita nami nitawaitikia, nitayafanya yale mambo ambayo yameshindikana kwa mawazo ya kibinadamu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Iko neema ya Kristo mahali hapa inakuhitaji. Amen. Iko neema ya Kristo inakuhitaji tena leo. Iko neema mahali hapa inakuhitaji. Wengine wanapenda kuimba ukiwa umeshakufa. Wanasema ya kwamba tuliahidiwa ufalme mwema, tuliahidiwa ufalme mwema. Ukishakufa hakuna cha ufalme mwema kama hujatengeneza na Yesu. Usijidanganye wewe, hakuna ufalme mwema kama hujatengeneza na Yesu. Anasema tutaonana tena, hautaonana na huyo mtu. Tengeneza, tengeneza, tengeneza na Yesu. Amen. Amen. Barikiwa sana. Anasema kwa imani zenu mtakaloliomba lolote na litakuwa, kwa sababu anasema ya kwamba mkiambia mti ng'oka na uende upande wa pili, au mlima ng'oka na uende baharini, na mlima utang'oka. Kwa imani yote yanawezekana. Uzinzi kwenu kuisha unawezekana, ulevi kwenu kuisha inawezekana, kwa kuomba, kwa kusali na kwa kutoa fungu lako la 10 kwa ajili ya kufunga ile
roho inayoharibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu alizungumziwa juu ya lile taifa, lakini wanaume wakakubali kutoka masikio yao, wakajipodoa, wakavaa heleni, wakatumika nyuma ya maumbile, wakawa na tamaa za mwili. Yesu akaamua kuachilia adhabu. Mungu akaamua kuwahukumu kwa ajili ya matendo ambavyo walikataa kumbeba Kristo. Ndio maana ndani ya lile taifa angetokea watu 40 au watu 30 au watu 10 wakaokoka, wangelikomboa lile taifa. Haleluya, haleluya. Ninahitaji utengeneze na Mungu ndani ya biashara yako. Ninahitaji uwepo wa Mungu uwe ndani mwako. Ninahitaji hii habari uibebe namna ilivyo, ukamzungumze Yesu. Ninahitaji mabadiliko ndani ya nyumba yako. Watu mnaleta viburi, watu hamtaki kuelewa, lakini ninasema ya kwamba vijana wanaopiga mlegezo, vijana ambao mnaachilia makalio nje, hizo ni tamaa za mwili mnaziachilia ili mtamaniwe na vijana wenzenu. Mnavaa makalio mnayaacha nje ili vijana wenzenu wawatumie. Sasa nakwambia ya kwamba hiyo ni adhabu inayokuja juu ya nyumba yako. Hiyo ni adhabu inayokuja juu ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninataka niambie Bwana, mumwelewe ya kwamba anahitaji muwe kusudi lile aliloliumba ndani mwake, mukakae kwa namna vile. Rizikeni na mavazi aliyowapatia, rizikeni na kiasi anachokupatia, rizikeni na wake mlio nao, na nyie wake ambao mko hapa, murizike na maumbile ambayo Mungu ameyaruhusu yatumike sawa sawa na kusudi lake. Acha kutumika nje ya kinyume cha maumbile, acha kutumika tofauti, kubeba kusudi la Mungu. Maana Mungu anasema alituumba kwa mfano wake. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ninaomba muelewe Mungu anahitaji nini juu ya nchi yetu. Mungu anahitaji nini juu ya uzao wako. Mungu anahitaji nini juu ya mwisho wako. Maana neno la Mungu linasema kwamba kila atakaye nikimbilia nami nitampokea na nitamkumbatia. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaamini kuna watu wako mahali hapa na wameokoka, wanamwelewa kabisa, wameshapata neema ya wokovu, lakini Mungu wao anamkumbatia, wanamweka mfukoni, na Mungu anasema ya kwamba atakayenionea aibu mbele za watu, na mimi nitamwonea aibu mbele za Baba. Kama huko hapa na umeokoka, nisikie vigelegele, nisikie ukipiga makofi kwa ajili ya Kristo. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Amen. Niona mwanga. Yes. Mungu awape hiyo neema. Useme neno la Mungu, mtu ajue ya kwamba umeokoka, wala sikuchezee. Ukiwa umeokoka, niambie sasa kwamba mchawi kwako ni kama sisimizi. Ukiwa umeokoka kwako, uzinzi ni kitu ambacho hakina maana mbele zako. Tamaa za mwili huwa zinaondoka zenyewe. Maana anasema kwamba msiziamshe tamaa za mwili, msiziamshe zinaa. Haleluya, haleluya. Amen. Inaongea na vijana aswa. Vijana, kizazi cha leo kimeenda kinyume, wanakuwa na shingo ngumu, hawataki kuelewa, wanasubiria mpaka umauti wakaribie ndio waende kuongozwa sala ya toba, wanasubiria mpaka wakati wao ukiwa mbaya ndio waanze kukumbuka mchungaji. Hakuna atakayebeba upuuzi wako, hakuna atakayekubali kukuongoza sala ya toba wakati wa mwisho, na wakati unakataa leo hii kumtumikia Mungu ukiwa bado na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inahitaji tutengeneze marango. Inahitaji tutengeneze nyumba zetu.
Iko roho ya uharibifu inatembea, iko roho ya uharibifu zinatembea ndani ya nyumba zetu, inavyoongelea ile habari ya adhabu. Kukataa zile adhabu ni kuyakataa yale mambo ya babu zetu, ni kujikataa. Maana neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Yohana yule mstari wa sura ya 3 mstari wa 16 kwamba kwa namna jinsi gani Mungu alivyomwachilia mwanaye wa pekee kwa ajili ya ulimwengu, na yule atakayemwamini na atampa